Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Kindly subscribe, like, comment and share. If you are new here, please ring that notifications bell that you get notified anytime I upload a new video. Shakira kuna picha ambayo ameweka pale kwenye mtandao wake wa Instagram na ni picha ambayo imeleta maneno kweli. Watu wengi wanashangaa kwa nini hii picha ikawekwa pale kwenye Instagram. Kwa nini Shakira akaamua kutupostia picha kama ile? So the photo I'm talking about is like this. Shakira amevua nguo zote akapigwa picha na baada ya kupigwa hii picha akaipost pale kwenye Instagram, kuna mkono mmoja tu umepitia katikati ya miguu yake ukaficha uchi, alafu kuna mikono mingine miwili inaonekana pale imeshika kifua chake. So inaonekana kwamba Shakira ameficha private parts na mikono, sio nguo, mikono. So in this photo ni picha ambayo imeleta mazungumzo sana pale kwenye mtandao wa Instagram, because if I can look at a few of the comments there, kuna Fairon anasema sasa photographer alifanya aje. Then we have King who says cameraman with laughter emojis. The self control the nigger with the watch has is unmatched. Then we have Mwenda who says next time niite niekelee mikono. Alafu we have Olweni who says Shakira pulled that picture down. Mwingine anasema uchi wa mnyama. Someone else is saying eish, Shakira of the streets, mambo gani haya? So that is Shakira, kwamba amepigwa picha akiwa uchi akaweka pale kwenye mtandao wake wa Instagram. And then I know you might be asking kwa nini siweki hii picha hapa hivi kwenye YouTube. It is because there is something we call community guidelines. Na kwa hivyo nikiweka ile picha hapa YouTube watanipatia onyo ama warning because of uploading such a photo that is not allowed to be posted on YouTube. Habari ndio hiyo. What do you guys think? Leave your comments down below. See you on the next video. Bye.